huyu bwana. Kama ni maandamano, tutakutana. Kwa sababu hauwezi, you cannot use extrajudicial means, extra constitutional means to look for power in Kenya. There is a constitution, there is an election, the people of Kenya went to election, they elected a government. If you want, angoje tukutane 2027, ni munyoroshe tena. Ama munasemaje? Ati wanataka kutulazimisha, ati tuwagawie serikali. Mimi nataka niwaulize jameni, munataka tena serikali ile ya handshake ya kusumbuana na ukora na ujinga? Ah, bana. Hii haiwezekani. Na mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru. Jameni, wacha niwaulize. Mpango tuko naye ya hawa vijana. Tayari ile ajira tumeleta ya walimu. Niliwaahidi ya kwamba tutapanga hii kazi na kazi hii itasonga mbele. Mimi nataka niwahakikishie. Mimi nitaka ngumu. Hawa nitawakalia ngumu. Kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote, Kenya si ya maandamano. Na tunataka hawa watu wa maandamano watuambie. Ili maandamano isemekane imefaulu, watu wangapi wanapaswa kukufa. Watu mali kiasi gani inapaswa kuharibika. Maafa kiasi gani inafaa kuwa imefanyika. That we will not accept. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Nyinyi mnasema tupange maendeleo ama mnataka tuingizwe kwa hii maandamano jameni watu wa Kinamba? Tufanye maendeleo? Hebu nione wale wanasema tuendelee na maendeleo. Tuko pamoja? Na hapo ndio nimekwama. Nimekwama hapo. Nikae hapo? Nikwame hapo? Kabisa? Hawa watu ni wakalie ngumu? Basi sasa mmenipatia ruhusa. Nitawakalia ngumu, watachangaa. Na ni wakiniuliza nitamwambia watu wa Kinamba waliniambia ni wakalie. ama namna gani? Si nyinyi ndio mliamuka mapema mkapiga kura? Mkanipigia na Rigiji? Na huyu Jane? Na hawa wengine wote? Ati sasa wanataka kutuletea kisirani? Na mimi nataka nimwambie huyo bwana, pengine kama utafanya maandamano, utafanya kwako. Na kama kuna mahali utachoma, utachoma kwako. Hakuna mahali utachoma tena Kenya hii. Kwenda uchome kwako, kwenda ufanye ile unataka kufanya kwako. Lakini hapana kwa Wakenya wengine. Sijui kama tunaelewana. Yes, hapana. Hiyo imetosha. Ama namna gani? Wacha niwakaribisha hawa viongozi wengine tu watu salimie. Si nianze na mrembo wenu jameni anaitwa Jane Kihara. Panda hapo Jane.